tuliketi chini tukaamua tunataka tuwe na research center na hospitali kubwa ya cancer katika Lake Region Economic Block. Na tukaamua itakuwa hapa Kisii. Na satellite branch itakuwa kule Kakamega na kule Kisumu. Na tunashirikiana na vyuo vikuu vya Kisii, Masinde Muliro na Maseno. Na tayari tumepata mthamini kupitia kwa huyu gavana wenu James Ongwae kutoka ng'ambo. So huu mradi utaanza hivi karibuni.